Kijiji cha Lukungu kilikuwa kimejaa maisha ya kawaida. Wengi walikuwa wakulima waliopambana kila siku kwa jembe na majembe yao ya zamani. Katika kijiji hicho aliishi kijana mmoja aitwaye Samueli, maarufu kama Samu. Samu alilelewa na mama yake ambaye alikuwa anaitwa Bi Lucia, mwanamke mjane aliyeteseka sana baada ya mume wake kufariki kutokana na malaria. Maisha yao yalikuwa magumu kupita maelezo. Walikuwa wakilala na njaa mara kwa mara, na mara nyingine Bi Lucia alijikuta akienda kulima mashamba ya watu wengine ili wapate chakula. Licha ya changamoto hizo, Bi Lucia alimlea Samu kwa maadili na heshima. Kila siku alimwambia, "Samu mwanangu, maisha ni magumu, lakini tusikate tamaa. Heshimu Mungu na utajiri utakuja kwa wakati wake." Lakini Samu alikuwa amechoka sana na hali ya umaskini. Alikuwa ameona vijana wa mjini wakirudi kijijini na magari ya kifahari, mavazi ya gharama na maisha ya starehe. Alitamani kuishi kama wao. Siku moja Samu alipata rafiki mpya aitwaye Rashidi. Rashidi alikuwa mtu wa mjini aliyekuwa akirudi kijijini mara kwa mara na kuonekana kama mtu mwenye mafanikio makubwa. "Unajua Samu," Rashidi alimwambia huku akivuta sigara kwa maringo, "kuna njia za mkato za kupata hela nyingi, lakini unahitaji uthubutu." "Nini unamaanisha?" Samu aliuliza, macho yake yakimeta kwa shauku. Rashidi alitabasamu kwa ujanja. "Wewe si mtoto wa mama yako pekee. Kuna jambo naweza kukufundisha, lakini lazima uwe tayari kutoa kafara." "Kafara?" Samu aliuliza kwa hofu. "Ndiyo, lakini si lazima iwe mtu yeyote wa karibu sana," Rashidi alisema kwa sauti ya mtego. Samu alijifanya kupuuza kwa wazo hilo, lakini kichwani mwake mawazo ya maisha ya kifahari yalizidi kumvuruga. Usiku mmoja Samu alikutana na Rashidi pembeni ya kijiji kile. Rashidi alimpeleka kwa mganga maarufu aliyeitwa Mzee Chabari, mtu aliyesifika kwa uwezo wake wa kichawi. "Unataka utajiri?" Mzee Chabari aliuliza huku akimtazama Samu kwa macho mekundu yenye kuogofya. "Ndiyo," Samu alijibu kwa sauti ya kutetemeka. "Utajiri hauji bure kijana," Mzee Chabari alisema. "Unahitaji kutoa kitu cha thamani, na kwa mtu kama wewe, damu ya mama yako ni zawadi yenye thamani kubwa." Kauli hiyo ilimtingisha Samu kama radi. Alishtuka, akafikiria kurudi nyuma, lakini Rashidi alimvuta kando na kumwambia, "Ukirudi kijijini kesho ukiwa na milioni 10 mkononi, utasahau kila kitu." Samu alirudi nyumbani akiwa na mawazo mazito. Alimkuta mama yake akimwandalia chakula cha moto. "Samu mwanangu, najua maisha yetu ni magumu, lakini usikate tamaa. Mungu atakufungulia mlango." Machozi yalimtoka Samu. Alijihisi mwenye dhambi hata kufikiria jambo kama hilo, lakini alikumbuka magari ya kifahari, nyumba za kifalme na maisha ya anasa. "Mungu anataka tubaki maskini?" alijiuliza, akijilazimisha kupuuza sauti ya dhamira yake. Siku ya pili Samu alirudi kwa Mzee Chabari akiwa na akili iliyotiwa giza na tamaa. Alikabidhi jina la mama yake kwa mganga huyo, na Mzee Chabari alimpa iridhi ya kutiliwa sumu. "Mchanganyie kwa uji asubuhi na kila kitu kitakwenda vizuri." Usiku huo Samu hakuweza kulala. Alikuwa na mkono wenye baridi na moyo mzito. Alfajiri alienda jikoni na kutazama mama yake akipika uji wa asubuhi. Alipobaki peke yake, akajipenyeza na kuchanganya iridhi ndani ya sufuria. Lakini kabla mama yake hajanywa uji huo, alisimama mbele ya Samu na kusema, "Mwanangu, niliona kwenye ndoto jana unajaribu kunidhuru." "Samu, mtoto wangu, unasahau mimi ndiye niliyebeba mimba yako tena miezi 9.
na kukulea kwa taabu. Maneno hayo yalimtikisa Samu hadi akatetemeka. Machozi yalitiririka mashavuni mwake. "Mama, nisamehe," alilia kwa uchungu, akianguka miguuni mwa mama yake. Lakini ghafla Rashidi aliingia ndani ya nyumba akiwa na kisu kikubwa mkononi. "Wewe ni mjinga. Unaona nini sasa? Tulishaweka kafara. Hakuna kurudi nyuma." Rashidi aliinua kisu ili kumchoma Bi Rusia kwa kasi isiyoelezeka. Samu alijitupa mbele ya kisu kile, kikamchoma mgongoni mwake. Alilia mno, na ndipo alilalia miguu ya mama yake huku damu ikimtoka. "Mama, naomba msamaha. Tafadhali, naomba unisamehe. Hakika mimi ni mkosefu, tena sistahili msamaha wala kulala katika miguu yako. Tamaa zangu na kutaka kufanikiwa leo kunaniponza. Tafadhali mama, nisamehe." Bi Rusia alimkumbatia mwanae huku akilia kwa uchungu. Rashidi alikimbia nje, tena kukimbia kwa spidi bila kuwa mwangalifu. Alipofika barabarani, gari lilimpitia, tena lilimpitia vibaya mno na kumuua papo hapo. Samu alipelekwa hospitalini akiwa mahututi, lakini alinusurika. Alitumia wiki kadhaa akiuguza majeraha yake, na alipoamka kitandani alimkuta mama yake akiwa pembeni yake akimshika mkono. "Mwanangu, umaskini si sababu ya kuua au kutenda maovu. Tunachotakiwa ni kushikilia imani na kufanya kazi kwa bidii." Baada ya Samu kupona, aliamua kubadilika. Alianza kulima na kufanya kazi za halali, tena kwa bidii kubwa. Ingawa maisha hayakubadilika mara moja, lakini Samu aliridhika na kile kidogo alichopata. Aliamua kuwaonya vijana wa kijiji kuhusu hatari ya tamaa ya mali na njia za mkato. Kila aliposimulia mkasa wake, watu walilia kwa uchungu na kupata funzo kubwa. Umaskini sio hukumu ya kufanya maovu, ni changamoto inayohitaji uvumilivu na bidii. Baada ya kupata nafuu, Samu aliamua kuanza maisha mapya. Alijitenga na watu waliokuwa na mienendo mibaya kama Rashidi na kuanza kushirikiana na vijana wenzake waliokuwa wakifanya kazi halali. Alipanga maisha yake upya, akiamini kuwa mafanikio ya kweli yanatokana na bidii na uvumilivu. Bi Rusia, mama yake Samu, hakuwahi kumlaumu mwanae kwa kitendo alichojaribu kufanya. Badala yake, aliamua kumwombea na kumtia moyo kila siku. "Mwanangu, una nafasi ya pili ya kubadilika. Usikubali shetani akupoteze tena." Bi Rusia alimwambia siku moja huku akipanda mbegu kwenye shamba lao dogo. Samu alijitahidi sana. Alijifunza useremala na kuanza kutengeneza samani za nyumbani kama vile viti, meza na vitanda. Ingawa mwanzoni wateja walikuwa wachache, aliendelea kupambana kwa bidii. Miezi michache baadaye, kundi la watu lilifika kijijini kwao kutoka mjini wakidai wao ni ndugu wa Rashidi. Walimtafuta Samu na kumtishia maisha. Umeua ndugu yetu, hautapumua kwa amani." Mmoja wao alitishia huku akimtazama Samu kwa macho ya hasira. Samu alielewa kuwa hata ingawa hakuwa amemuua Rashidi, bado alikuwa sehemu ya tukio hilo. Alihisi woga mkubwa na kujua maisha yake yako hatarini. Usiku huo Samu alishindwa kulala. Alimwambia mama yake kuhusu tishio hilo, naye mama yake alimwambia, "Mwanangu, Mungu ndiyo mlinzi wetu. Usikubali uoga ukutawale." Kwa pamoja waliamua kulala kwa maombi.
Siku iliyofuata, vijana wale waliokuwa wakimtishia Samu walivamia nyumba yao usiku. Walipovunja mlango na kuingia ndani, ghafla upepo mkali ulivuma na kuangusha baadhi ya vitu chini. Walisikia sauti nzito ikisema, lakini ghafla walisikia sauti nzito ikisema, huyu ni wangu, msimzuru wala kumfanya chochote. Kwa uoga, kundi lile lilikimbia bila kugeuka nyuma. Baadhi ya majirani waliamka na kushuhudia tukio hilo la ajabu. Wengi walikiri kuwa ilikuwa ni miujiza. Samu aliamini kuwa hiyo ilikuwa nafasi ya pili aliyokuwa amepewa na Mungu. Alizidi kuwa na bidii katika kazi yake ya useremala, na bidii hiyo ilimletea mafanikio. Samani zake zilianza kupendwa kijijini na hata watu kutoka vijiji vya jirani walikuja kuzinunua. Bi Lucia aliendelea kumwombea mwanaye, akifurahi kuona jinsi Samu alivyojifunza kutokana na makosa. Samu, unajua kwa nini mafanikio yako yanaonekana sasa? Mama yake aliuliza. Kwa sababu nimeamua kufanya kazi kwa bidii na kuacha tamaa ya njia za mkato, Samu alijibu kwa tabasamu la kuridhika. Samu alijifunza kuwa umaskini haupaswi kuwa kisingizio cha kufanya maovu. Mafanikio ya kweli yanakuja kwa subira, bidii na kumtegemea Mungu. Aliamua kutumia maisha yake kuelimisha vijana kuhusu madhara ya njia za mkato na umuhimu wa kushikilia maadili mema. Umaskini si adhabu, ni changamoto inayokutaka uvumilie na kufanya kazi kwa bidii. Tangu siku hiyo, kijiji cha Lukungu kilianza kumwona Samu kama mfano wa mtu aliyebadilika kutoka kwenye giza na kuingia kwenye mwangaza wa kweli, kwani mafanikio yake yalizidi kuwa makubwa. Yeye na mama yake waliishi maisha mazuri tena ya kifahari, na mama yake alimpenda sana mwanae. Huu ni mwisho wa simulizi hii iliyokuwa single, iliyo na mafunzo makubwa. Vijana, kwenye kutafuta, tutafute maisha, lakini tusipende kutumia njia za mkato, njia zisizokuwa na maadili, hususa katika njia za kutoa kafara kwa watu waliokuwa na umuhimu. Jitihada, nguvu, uthubutu ndiyo kila kitu katika maisha. Langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Embu komenti hapo, ni lipi ulilojifunza? Ni lipi ulilojifunza kupitia simulizi hii fupi ya umaskini ndiyo chanzo cha kutaka kumuua mama yangu? Asante na kwaheri.